Kwani mnataka kuelezwa tena? Kama mtu anaweza maliza damu tatu na anamaliza za watoto yao kwao, damu ya mambilioni mtu anameza peke yake, maji na damu tatu, damu ya Kemware, damu ya Aro, damu ya Nakuru, inaitwa nini? Hizo damu zote mtu mmoja anamalizana nazo, na akienda kuulizwa anauliza ni pesa kidogo, na akienda kuulizwa kwa debate anapotea. Tunaelewana? Kwa hivyo ile timu tunajua itachunga mali, ile timu tunajua itaweza kuchunga mali ya Wakenya, na ambayo iko na track record ya kuonyesha hivyo, si ingine ni timu ya baba na mama. Mama na baba hao wamekuwa kwa trenches ya kubadilisha Kenya miaka mingi, kwa hivyo tunajua mambo yao. Na mimi nikiwa nao hapo upande ya kilimo, naona kama nitashindwa? Si nimechangia mabadiliko ya kilimo, kwa chai, kwa kahawa, kwa maziwa, tumebadilisha. Na tunajua tukipata muda wa kutosha, ni muda ulikuwa kidogo, tutabadilisha zaidi, mkulima aweze kupata pesa, mapato yake iongezeke.